Nishai. Ah, nambi. Kwema baba. Atari baba. Atari. Nishai wasikiza nini baba? Oh, kwa ni ujui. Nini baba? Kama kaida mambo ya mirijeshi. Fanya nini tena? Mama kama kaida yake anaendelea kupiga mwingine, anapiga na ukamata, anapiga madali. Wapite Nishai. Ah, sasa unaambia sasa mama alichokifanya sasa hivi? Ndio. Kwa katika uzinduzi wa jengo, sawa, lakini na mama na watoto, sisi BRT. Hari. Yaani manake sasa hivi nakwambia hilo jengo la kina mama na watoto manake kuna sala kunusuru wa mama wenyewe na watoto kuhusu vifo. Kwa hiyo manake jengo liko sasa hivi imara, safi na kuna vitu vizunguza vizito. Ina radio hebu. Kwa namna pekee natoa shukrani zangu kwa waliochangia kifedha au kwa namna moja au nyingine kuhakikisha jengo hili linajengwa na kupata vifaa tiba na vifaa vingine muhimu. Na hapa namshukuru sana Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya 4, ambaye alitafuta fedha za ujenzi wa hospitali ya CCBRT awamu ya kwanza. Hatari baba. Hatari tupu. Yaani manake hapo manake ni kwamba mheshimiwa ameona mbali. Ndio. Alichokifanya manake ni kwamba kama tunanusuru sasa hivi vifo vya kina mama wajawazito na watoto wenyewe, manake ni nini kwa kupatikana wajengo kama hili? Manake kwamba wababa tuendelee kufikiria product za usiku. Kama zipi hapa? Kula karanga. Eh?